Ilikuwa kama mwendo wa saa 7 usiku ikielekea saa 8 tulishtuliwa na mlipuko wa kitu inalipuka. Sasa tukataka kujua ni nini inalipuka. Nilipoenda kufungua dirisha nikaona moto mkubwa sana umelipuka. So mimi kama kijana wa boma na mimi ndo nilikuwa nimeona, nikaona wache nitoke mbio nikuje. So tulikuja tukaingia nyuma tukajaribu tuone vile tunaweza saidia, kwa sababu moto kama ingeruka hapa iende kwa duka za huku ingeleta madhara makubwa sana. Lakini kiangalia sana ni kitu ya kama stima ndio imefanya hiyo maneno. Wafanya biashara wengi wameka hapo vitu zao mingi zimeathirika, na sidani kama niweza sema ati niweza patikana hapo ndani vile kiko hivyo. Juu mimi nimekuja nikapata moto imewaka na mimi ndio nalanga na ufunguo. Nikapikia wahusika wengi sana, lakini kufika hapa nimepewa ripoti kwamba, sababu mimi natoka mbali, so nimepata ripoti kwamba watu wamefika hapa saa 1, wengine wamefika saa 12:30. Niko na namba ya ofisa wa fire, nikampigia kidogo tu, aliniambia wao hawana uwezo wa kusaidia ya kuokoa moto. Sasa mimi nikasaga kaunti mzima kama Bungoma na town kubwa kama Bungoma, watu wananua kitu kama basi. Munajengewa state house. Sasa state house ndio tunakula ama sisi tunakula kwa hizi maduka. Hatujui kama itafanya kama vile ilikuwa Kandui, nyumba ikaangukia kwa sababu tayari hivi hii nyumba imeungua, na wale wahusika wanatakana wakuje waangalie kwa sababu imecrack. Sasa saizi hata nimejaribu kuambia watu hapo wasifanye biashara kwa sababu nyumba hiyo ukuta hii inaweza mwagika wakati wowote kutokea saa hizi. Wasipochukua hatua ya haraka hiyo nyumba inaenda kumwagika. Na kuongea ukweli mbele ya Mungu, hakuna hata ofisa hata mmoja wa Bungoma amekuja. Hata vile tumepata support kutoka Kakamega na Nzoia factory, hakuna ofisa hata mmoja wa fire brigade. Mimi niko na miaka mingi zaidi hapa Bungoma na ninajua hawa officers, hakuna hata mmoja amejaribu kukuja. Lakini ukisikia tu mahali kama hawkers wanafukuzwa, wako hapo.